Aborder Kettle. Ni jagi la umeme lililotengenezwa kwa material ya stainless steel maalum kwa kazi ya kuchemshia maji. Jagi hili lina ujazo wa lita 1.8 na uwazi mkubwa wenye kukupa urahisi wakati wa kuweka maji. Lina mkono maalum wenye kukukinga na moto wakati unatumia. Lina bata mita uzima yenyewe baada ya maji kuchemka. Pia ina taa inayoashiria jagi limewaka au limezima. Lina kifaa maalum kitachotumika kuunganisha na umeme. Lina matumizi kidogo ya umeme. Jinsi ya kutumia: weka maji kisha washa batamu yake. Baada ya maji kuchemka, jagi litazima lenyewe. Unaweza kuchemsha maji ya chai, kahawa pamoja na matumizi mengine mengi. Aborder, Smart Life.